Mimi naitwa Nuru Okanga. Na mimi nataka nishukuru. Wacha watu ongee. Okay. Nataka nishukuru wale wazungu kwa kufanya kazi mzuri kuchagua Momanyi. Hiyo ni kuonyesha uzalendo. Sisi kama wa Kenya tunaunga mkono hiyo demokrasi yenu ambao mliamua huyo Momanyi akuwe sijui ni MP wa huko ama women rep. Ni mbunge wa huko. Sisi tunaunga mkono. Na sisi kama wa Kenya pia tuangalie ile demokrasi ya wazungu wako nayo. Tutumie hiyo demokrasi. Kwa sababu kule Europe demokrasi imekoma. Wakiamua ni fulani anakuwa ni fulani. Lakini hapa Kenya tuko na mchezo mwingine yenye tujaielewa kwa politics inakaa namna gani. Mzee speaker, hapo nitatoka. Nitaingia kwa hii mada ya mambo ya KRA. Sisi tunajua hii Kenya. Wale watu ambao wanakula pesa ya free. Wale watu ambao wanaumiza wa Kenya. Ya watu wa KRA. Yawa. Kuna wadozi ambao wamekaa hapo KRA kunyanyasa wengine. Kuna watu wamekaa hapo KRA kwa sababu wamejulikana na watu wengine. Kuna matajiri wengine hapa Kenya hawatozi ushuru. Magari zao zinatolewa nje zinakuja hapa Kenya bure. Hawalipi tax. Mimi najua wawili. Unajua nani kama uko na evidence? Najua endelea. Kama huyu. So Mr. Speaker, mambo ya wale wadozi ambao wamekalia KRA kufinya biashara ya watu wengine. Sisi wa Kenya hatutakubali hata sekunde moja. Na mdavadi. Na on Monday. Na on Monday. Kwanza mdavadi utubwe. Mr. Speaker, on Monday tunaweza fanya maandamano. Wale watu ambao wako KRA waende nyumbani wote. Saa hii tunataka new management kwa hiyo KRA. Wanakaa mahali kwa sababu ni mabwenyenye. Hao ndio wanasukuma Ruto tupandije tax, tupandije tax. Na hakuna kazi Kenya. Tunataka Ruto kama wewe pia unaungane na hao watu. Hata wewe tutakuungania wende nyumbani. Kwa sababu wewe umefanya hii Kenya tuko na shida kubwa. Ruto wewe. Ruto umefanya hii Kenya. Ambia mdavari si Ruto. So Mr. Speaker, lazima sisi kama wa Kenya tuelezane ukweli. Nikimalizia Mheshimiwa Raila Odinga leo ako Addis Ababa live. Na sisi hatujui ataongea nini. Tunangojea. And Mr. Speaker, mambo ya Wakikuyu kuweka mkutano, hiyo ni demokrasi. Pia Waluya tuweke yetu. Wakamba waweke yao. Kwa sababu hao wanataka kuongea mambo ya nyumba yao. Na kama uwezi jipanga saa hii, Ruto si mtu rahisi. Wakikuyu wameanza kujipanga. Naambia Eugene Wamalwa, wewe Eugene Wamalwa, wacha kutembea na Kalonzo na Western na ujapanga. Mimi nataka upange Western. In 2027 Pentagon inakuja. Ruto lazima aende nyumbani. Apende asipende. Alie asilie. Wiko Mr. Speaker. 2027 nataka kuambia Gen Z. Tukishapiga kura, tujue Ruto amelala wapi. Twende tu surround boma yake. Asitoke ndani. Watangaza president ndiye atoke ndani. Na wakitangaza yeye, hawezi toka. Tunamfungia mpaka tunapea namba 2. Hiyo sio tafadhali. Na Mr. Speaker nisema hapa jana. Na ninarudia. Matajiri mlonji kampeni yenu kule Runda na Karen na Levington. Sisi maskini tunalonji yetu kwa kijiji. Musikuja huko kijiji kucheza na akili yetu. Sahi tunakula sukuma, nyinyi mnakula nyama. Ati mkigonjeka mnaenda private hospital. Mkikufa mnapelekwa li mochari. Ati sisi napelekwa mochari zenye watu wananuka. Yani Mr. Speaker, hawa matajiri wametenga mochari pia. Wametengea masikini mochari, matajiri mochari. Masikini hospitali, matajiri hospitali. Raundi hii nyinyi, raundi hii nyinyi, nyinyi, nyinyi. Kwanza naomba mahali Ruto anatibiwa kila siku. Ile siku ugonjwa imezidi, yule daktari anakutibu akuwe pia yeye amekufa.